Bwana, we ni shabiki wa Simba na unazungumziaje mchezo wa leo ambapo mnacheza zidi ya Lipuli? Bwana, mchezo kwetu ni mchezo sio mgumu sana, ni mchezo wa kawaida kwa sababu amekuja dawa, amekaa 4 bila, na leo kikweli tunaondoka na pointi 3 muhimu. Nini kinachokupa jeuri hiyo? Lakini ukichukulia kwamba Lipuli ni timu nzuri, sio timu ya kubeza, hilo halina ubishi. Hata ukiangalia katika msimamo ni wako nafasi ya 7. Nini kinakupa jeuri ya kwamba mtashinda? Kikweli ukiangalia hata wachezaji wetu na wachezaji wa timu pinzani ambayo tunakutana nayo leo, mchezaji wetu kimchambua mmoja mmoja na uwezo binafsi tofauti na timu ndogo hizo. Simba ni timu kubwa bwana. Pointi 3 muhimu. Nani unayemwamini zaidi katika kikosi cha Simba? Unayamini anaweza kabadilisha matokeo muda wote katika kikosi cha Simba? Pale kuna Chama, kuna Boko, kuna Kagere, lakini Simba yoyote pale kuanzia kiungo wote ni wafungaji. Naamini tutaondoka na pointi 3 muhimu. Unachukuliaje mashabiki ambao wapo upande wenu wa Simba ambao wanabeza uwezo wa kocha, wanasema kwamba kocha hafai, arudishwe kocha Patrick Osem, wewe unalizungumziaje hilo? Kiukweli kocha yuko vizuri katika game. Kama ni shabiki kweli wa mpira, kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, afu kuna kudraw. Kwa hiyo mimi kama mimi sioni mashabiki wanaosema kocha sio mzuri. Kocha ni mzuri, basi tu wachezaji saa nyingine uwanjani wanaingia wanakuwa hawana morali, lakini kiukweli wachezaji natakiwa wajitume. Lakini Simba ukisema kwamba wachezaji wapo vizuri, sawa, tunajua na mnasema kwamba Simba ndio timu ambayo yenye kikosi kipana. Je, unazungumziaje kikosi kipana? Kwa nini wasiingie wachezaji wengine ambao kama unaona wachezaji hawako vizuri kifiziki na nini? Nadhani sasa hiyo ni mipango ya kocha, sio mipango yangu mimi, kwa sababu wakati wachezaji wanakuwa wapo mazoezini, kocha ndo anaangalia yupi ana perform vizuri mazoezini, ndo anampanga kwenye kikosi chake cha kwanza. Unahisi labda Lipuli leo atakufa ngapi hapa? Bwana, hii game ni ngumu kama nilivyokuambia, ila sio ngumu sana. Lipuli mimi leo anakufa tu goli moja. Goli moja, unatabiri hivyo kwamba goli moja itakuwa goli moja? Ya, natabiri itakuwa goli moja. Unahisi nani anaweza kafunga goli katika mechi ya leo? Kiukweli kutokana na mabeki wa timu pinzani, watu sasa hivi wamekuwa wanamwangalia sana Kagere, lakini leo napa nafasi John Rafael Boko atafunga goli. Nini kinachokufanya uamini kama John Rafael Boko atafunga na hali ile ametoka katika majeruhi? Timu pinzani nayo itaamini kama ulivyouliza wewe swali. Lakini haitamtolea sana macho yule, lakini ndo atawazuru na kuchukua pointi 3 hapa Samora. Asante sana kwa muda wako na kila laheri katika